Now, tonight on your story, we ask, could this man be the oldest bodaboda rider in Kenya? 92-year-old mzee John Laboso is a rider and a mechanic who traverses several counties, including Uasin Gishu, Nakuru, Kericho, and Transzoia, as well as Nandi. All residents of Tilagan and Cheptil in Nandi call him Mwenda Pole. Well, this story, the grand rider, was suggested by Daniel Korir. Mimi ilisaliwa mwaka wa 27. Tangu mimi naanza hii kasi ya potapota, mimi naona anajenga mwili yangu. Kasi yangu ambao mimi nilianzia ni boy subana, nikawa makanika, nikawa sasa naanza kushikilia pikipiki ili asamani ilikuwa ya wasungu. Paka juzi pikipiki hizi umbia umbia alipokuja nikanunua. Sasa kazi yangu ambao mimi nafanya ni potapota. Watu wengi wameanza kusema wewe mzee nakishakuwa mzee, wewe enda nyumbani. Sasa mimi sitaki niende nikae nyumbani huko. Alafu mimi nakujanga kuombaomba wewe iko na nini? Wewe iko na nini unisaidie, lakini sitaki hiyo. This is your story. Mimi na pelekanga watoto, kama iko mtoto mgonjwa napeleka hospitali, iko mtoto natakiwa aende kwao, mimi mwenyewe napeleka paka kwao paka nakutana na wasasi yake. Kazi ya potapota niliona ni nzuri sababu sikimbii sana, tembea polepole. Naanzia saa moja mpaka saa 11, bas mimi narudi na kuja pumzika. Lakini usiku sitembei usiku, mujana tu. Mimi mwenyewe najitengenezea. Sipeleki kwa fundi ati tengenezia mimi. Si kusema ati mimi nasunguka hapa Nandi peke yake. Nasunguka kila pali. Naenda Kitale, naenda Kericho. Lakini mwendo ya Kericho karibu sasa mwaka moja tangu mimi naenda Kericho. Sasa mimi naona nguvu hawezi fika Kericho. Ni kuanzia tu Kapsabet, Eldoret hapa, hapa Tarubo, na kusunguka hapa karibu karibu. Huyu mzee John Laboso huwa ni customer yangu. Ananitoa nyumbani akinipeleka shuleni. Aendeshi pikipiki yake kwa spidi ya juu. Tena ukiambia kitu kwa saa anafika haraka. Ana shida yoyote. Lazima niende polepole. Sababu unajua kila mara unasikia pikipiki ya fulani imeanguka, imekongana, imefanya nini kwa sababu ya mbio. Sababu nachunga abiria, hata wewe mwenyewe unajichunga. Bei yake ni nafuu. Hiyo ndio sababu imenifanya nikae na yeye kwa muda. Siwezi lala bila hii. Lazima nilale kama mimi iko na shilingi 500 ama 1000. Toto yangu kama ni nguvu au iko na nguvu wangeninyang'anya hiyo pikipiki sababu anaona mimi nashakuwa mzee, lakini nachikasa. Kwa hivyo hata kijana moja alikuwa anasema nikipata pesa abasali ninunulie wewe gari kusuti sababu naona mimi naumia na hii pikipiki. Lakini mimi mwenyewe siwezi sema mimi naumia. Shika chembe, enda shamba. Baba yake iko na mali, anunulia wewe pikipiki,
endesa polepole. This is your story.